wanasema Mbeya City. Ni mtaalamu ambaye anaitwa Rashidi Abduli. Ni kakaangu mmoja mzuri kabisa ambaye anasupport kazi zangu vyema pasina kuwa na wasiwasi. Yeah, unaweza kufika pale katika ofisi zake ambazo anapatikana hapo Mbalizi. Atakupatia huduma safi kabisa zile TV flat screen ambazo unazipenda wewe. Pasina kuwa na shaka unapata vifaa vya elektroniki kwa wingi sana pale kwa mtaalamu Rashidi Abduli. Hatimaye basi ni nafasi ya 82. General amewaka sana, anasema backup haiji kila wakati. Mimi sielewi hata nini kinaendelea. Taramu ilibidi atoe heshima zake aondoke, ambie bwana apumzika general. General apumzika, lakini mambo ni magumu, mambo ni tight. Bwana General Tianmiang Zhuang akiwa amekaa hapa kidogo anafikiria mbali. Lakini huko kwa mtaalamu ambaye anamuita Chiko, naye aliandika barua kwa ajili ya kumtumia mke wake mpendwa ili kusudi mwanamke ajue kile ambacho kinajiri na wapi ambapo amefikia. Wende ikawa wakarudi nyumbani mapema, basi mwanamke asikate tamaa akidhani labda mume wake atarejea kwa wakati. Okay. Ame ni muda mrefu sasa tokea niondoke, takriban unaenda mwezi wa tatu. Haina maana kwamba nimekusahau mpendwa. Bado nakukumbuka mke wangu kipenzi. Na siku zote huwa nakukumbuka, ndio maana nimekutumia barua. Japo ni mara moja sana kwa nadra nimetuma barua, lakini inaonyesha ni wazi kwamba nakukumbuka wewe. Wewe ndo wa kwangu. Binti anaitwa Shukwang. Anaambia hakika basi, Shukwang. Siku zote nitakuwa na wewe mpendwa. Samani binti anaitwa Shukwan. So Shukwan, Shukwan alisha pita hivi. Shukwan. Hiyo ndo barua ambayo alimtumia mke wake ambaye anaitwa Shukwan. Alituma barua ambayo aliambatanisha na barua ya baba. Mtoto wa kike aliposoma barua hii ilimpa furaha sana, lakini hata hivyo ilimletea majonzi na kumtoa machozi pia. Alimwelewa vyema kabisa mtaalamu, na barua akawa anazitunza hapo katika sanduku maalum. Lakini sasa yule umbali wa kumishi mume wake kumemfanya kwamba yeye ajisikie vibaya mno. Tunarudi katika kambi za vita, kambi za wanajeshi ambazo wamehamia huko katika maeneo karibu na mapango ili kuweka mambo sawa. Lakini baba naye aliandika barua. Baba aliandika barua ambayo ilihitajika iende mjini, na barua hii alituma wazi kwa mwanamke ambaye ameishi naye kwa upendo na akimheshimu siku zote, kwa kuwa pia mwanamke huyo alichangia kumlea mwanaye. Ni mama yake na Shifo, mama yake na Chiko. Na alitumia barua na mtaalamu General Tianmiang Zhuang. Kiambia kwamba hali sio nzuri, lakini tunatumai kwamba hivi punde tutaelekea katika uhuru ambao ni wa kudumu na maisha yatabadilika. Haya, binti anakuja huko. Shihua. Shihua. Tso. Mama kaambia karibu. Binti aliingia ndani. Aambia nimepata barua, lakini na mimi nimeleta habari njema. Aambia habari njema ni kwamba. Habari gani hiyo? Mbona unashangaza? Mama Chitieshan. Binti anaambia kwamba mimi ni mjamzito kwa sasa. Anaambia ni takriban miezi minne sasa inaelekea ujauzito wangu. Natumai vipunde mume wangu ataitwa baba. Aambia mwanangu, ni taarifa nzuri sana kwamba mtoto wa kike ambaye ni Shukwang
ni mjamzito. Hivi punde mtaalamu ambaye anaitwa Chiko ataitwa baba, ndo maana yake. Na ni miezi minne shatembea. Hivyo basi inaonekana mimba imeshachukua muda. Kama miezi minne unaelekea mwezi wa tano huo, nakimbizana bado miezi mitano tu mwanamke aweze kujifungua. Binti anasema kwamba ajua semeje kuhusiana na hichi ambacho kimemkuta mume wake kwa sasa, kwa kuwa yuko mbali. Ambia, lakini mume wako yuko katika matatizo, mbona unaongea maneno kama hayo? Ambia mama naogopa sana kama nitampoteza yule ambaye nampenda. Sitaweza kumrudisha Chiko kwa gharama zangu zozote zile. Kama nitampoteza, ni kama utampoteza Shifu au Chiko, wote ni wanao, lakini itakuuma sana. Gharama gani itatumika kuwarudisha? Mama anasema kweli ni ngumu, hamna gharama ambayo inaweza kutumika kuwarejesha hawa nyumbani. Haya, siku nazo zinazidi kuenda mbele. Siku zinasonga, siku zinasogea. Mtaalamu ambaye anaitwa Bwana Shifo akiwa huko katika ufukwe amepunga hewa hapa, lakini anamkumbuka binti ambaye alikuwa kusema kweli anampenda balaa. Anakumbuka kipindi wamekutana na binti mpaka pale walipofikia katika mapenzi yao. Ni mambo mengi sana anayakumbuka. Anakumbuka uhodari wake ule wa kuwinda samaki, wa kuvua samaki samani, wa kuvua samaki kwa kutumia mkuki. Alikuwa yuko vizuri sana. Haya, lakini mtaalamu anaonekana na majonzi tena, amekaa peke yake. Anakuja Chiko hapo akiwa pamoja na mtaalamu. Wanagundua kwamba jamaa hali yake bado iko katika mawazo marefu sana ya kumkumbuka mtu ambaye anampenda. Anasema sijui itadumu kwa miaka mingapi au kwa siku ngapi, kwa kuwa kaka yangu kwa sasa ninavyomuona amebadilika. Jamaa anamwambia lakini anaweza akarejea katika hali yake ya kawaida. Cha msingi ni kumpatia kampani, hakuna kumwacha mwenyewe. Ambia hata kama tukimpatia kampani, lakini lile pengo aliozi likazibika kirahisi. Ni pengo ambalo kuliziba inahitaji muda mno, na itachukua muda mno. Hebu fikiria ni miaka mingapi. Inaweza ikawa ni miaka mingi, kama miaka ya kwenda kukomboa jimbo hili ambalo limeshikiliwa miaka 33. Twende tu tuondoke zetu. Mtaalamu ilibidi waondoke, aliona hawezi akamwambia chochote. Mtaalamu akamwelewa, mtaalamu ana matatizo haya. Wakamwacha mwenyewe atulie. Mtaalamu Shifu ametulia zake hapa pasina kuwa na shaka. Wakati huo vita ndio imepoa poa, lakini bado wako katika maeneo ya vita. Haya, huku kwa binti naye, baada ya siku kuendelea kusonga mbele. Kumbuka basi, siku zinazidi kusonga mbele, kila baada ya siku mtoto naye anazidi kukua katika tumbo la mama yake. Na ndio hivyo tena, sunaona tena tumbo la mtoto wa kike limeshatoka. Tumbo limesha kuwa kubwa kabisa hilo. Leo hii mama kitu ambacho aliamua kufanya na mkwe wake, wanataka waelekee kule katika uwanja wa vita. Sasa hivi siali imepoa, wanataka nao waelekee katika uwanja wa vita. Tawachukua siku kadhaa kufika kule, lakini ni hatari kwa mtoto wa kike ambaye ni Shokwan. Kwa kuwa bado ni mjamzito, watu wengine wanashauri kwamba mama ungebakia. Ambe anajua kwamba nyie wote mnataka tubakie, lakini si tumependelea kwenda huko. Tunaomba tu mtuombee dua njema tufike salama. Lakini kusema kweli, kukatisha safari hii itakuwa ni ngumu. Sawa jamani, naomba mtuombee dua njema. Si tunaenda. Haya, waliwaaga watu ambao ni jamii ambayo inawazunguka. Lakini watu hawa iliwahuzunisha sana kuondoka kwa hawa wawili. Wanawapenda, wanawahitaji wawe karibu. Tunarudi kwa binti ambaye ni Jingia akiwa na mtaalamu Taga. Mbona leo umelala sana?
Unajua sikujua siku moja kama tutakuwa pamoja. Nilizani ni kama ndoto, lakini leo hii ndoto ile imetimia. Ni ndoto ambayo nilikuwa nikiota ya kuwa na mtu mwingine, lakini kumbe hatima yangu nilikuwa nimepangiwa kuwa na wewe. Ambe ni kweli. Siku zote maisha yanaenda kwa kupangwa. Unaweza ukapanga ya kwako lakini yasifanikiwe, yakafanikiwa yale ambayo Mungu alikupangia. Hivyo hawezi ukawa mjanja kiasi cha kupita kile ambacho umepangiwa. Hata uwe mjanja kiasi gani, kile ambacho umepangiwa na Mwenyezi Mungu lazima kikukute, na kama ni kukipata lazima utakipata, kutokana kwamba kimepangwa na ambaye hajawahi kukosea hata siku moja. Salamu anasema ni furaha iliyoje kuwa na yeye na binti hapa nyumbani. Katika chumba hichi anafurahi sana kuona yeye yuko na binti, tena wako pamoja. Kwa hiyo maisha ni mazuri mno. Maisha ya malavidavi, maisha ya kupendana, ya kuheshimiana na ya kutunziana heshima. Ni maisha mazuri mno. Haya, siku nazo zinazidi kwenda, Wachina wanazidi kukomboa baadhi ya maeneo. Sasa hadi unaona hapa katika Beria kuna Beria ya Wachina.